Yesu Kristu. Baada ya Baba Mtakatifu Francisco kuwateua makuhani wawili kuwa maaskofu wasaidizi kwenye jimbo kuu la Nairobi, yanakaribia maadhimisho ya kuagwa, kupokelewa, kuwekwa wakfu na shukrani zao. Ijumaa, tarehe 5 Aprili, itafanyika ibada ya misa ya kuaga Monsinyori Simon Peter Kamomoe na Monsinyori Wallace Ng'ang'a kutoka nyumbani kwao. Kustahirishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Ee Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, mwana pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, umefanya fumbo la Pasaka liwe agano la upatanisho na wanadamu. Ujalie ili tunayoadhimisha kwa imani tuyadhihirishe kwa matendo. Kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile, Petro na Yohane walipokuwa wanasema bado na watu, makuhani, mlinzi wa mkuu wa hekalu na Masadukayo walimwajongea, wakiwa na chuki kwa sababu waliwafundisha watu na kutangaza ufufuko wa wafu upatikanao kwa Yesu. Wakawakamata na wakawatia gerezani mpaka asubuhi, kwa maana ilikuwa jioni. Lakini wengi wao waliolisikia neno waliamini, na idadi ya wanaume ikakaribia 5,000. Asubuhi yake, wakubwa wao na wazee na waandishi walikutana Yerusalemu, pia Anasi kuhani mkuu na Kayafa na Yohane na Alexander na wote wa ukoo wa makuhani wakuu. Waliwaweka katikati, wakawauliza, kwa mamlaka gani au kwa jina la nani unafanya haya? Hapo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawajibu, enyi viongozi wa watu na wazee, tukihojiwa leo juu ya tendo jema tulilo
mfanyia mtu mgonjwa, tuseme namna alivyoponywa, basi mjue nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa ameponywa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha, Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo hilo, mtu huyu mwenye afya aweza kusimama mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililokataliwa na nyinyi waashi, nalo limekuwa kuwa kiungo cha pembe. Wala hakuna wokovu kwa mwingine ila kwake yeye, kwa maana wanadamu hawakupewa jina jingine chini ya mbingu liwezalo kutuokoa. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana kiitikio. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa, fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana waseme sasa, fadhili zake ni za milele. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jambo hili alilifanya Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Kiitikio. E Bwana, tunakusihi utuokoe. E Bwana, tunakusihi utufanikishe. Barikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tunakutukuza kutoka katika nyumba ya Bwana. Bwana ni Mungu, naye ametuangazia. Kiitikio. Shangilio la Injili. Bwana Yesu kafufuka, tumwimbie kwa furaha. Haleluya. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule, Yesu alijionyesha tena kwa wafuasi wake kando ya bahari ya Tiberia. Alijionyesha hivi. Walikuwapo Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilea na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wafuasi wake. Simoni Petro aliwaambia, ninakwenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, nasi tunafuatana nawe. Basi wakatoka, wakapanda chombo, lakini usiku ule hawakupata kitu. Asubuhi kulipopambazuka, Yesu alisimama ufukoni, lakini wafuasi hawakumtambua kuwa ni Yesu. Yesu akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, hatuna. Basi akawaambia, tupeni wavu upande wa kuume wa chombo na mtapata. Wakatupa wavu na wakashindwa kuvuta kwa sababu ya wingi wa samaki. Hapo yule mfuasi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro,
ni Bwana. Mara Simoni Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, alijizungushia nguo, maana alikuwa bila nguo, akajitumbukiza baharini. Wafuasi wengine wakafuata katika chombo wakivuta wavu uliojaa samaki, kwa maana hawakuwa mbali na nchi kavu, yaani yapata dhiraa 200 tu. Waliposhuka pwani, waliona moto wa makaa na samaki juu yake, pia mkate. Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akavuta wavu ufukoni uliojaa samaki wakubwa 153, hata hawakupasuka kwa uzito wao. Yesu akawaambia, njooni mle chakula. Hakuna hata mmoja wa wafuasi aliyethubutu kumuuliza, wewe unani? Maana walijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda, akatoa mkate, akawapa na samaki kadhalika. Safari hii ilikuwa ya tatu ya Yesu kujionyesha kwa wafuasi wake tangu kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana. Taifa la Mungu, ningependa nitumie mfano wa Petro kuonyesha mabadiliko ambayo yanaletwa na ufufuko wa Kristo. Tumekuwa tukisikia Petro akihubiri akiwa na nguvu nyingi. Hata tunaweza sahau ni yeye alimkana Kristo mara tatu. Jana na leo, yeye pamoja na Yohane wamekuwa wakitenda miujiza na wamekuwa wakiwakemea wale ambao walimkana Kristo, wale ambao hawakuamini ya kuwa Yesu ni Mungu. Leo Petro anaongea na kikundi cha pili, the so-called Sadducees, those who did not believe in the resurrection, neither did they believe in the existence of the Spirit. And today is telling them that the stone which was rejected, which they rejected, and which we always reject, has become the cornerstone, as we heard from the response. And the stone is Christ. And rejection is our response to Christ and to his words and to his teachings. That Christ came as the fullness of revelation of God to us, to manifest to us the love of God and the presence of God in our lives, but we did not take him serious. We did not take everything he was doing or performing seriously. The power of the resurrection enlightens and opens our eyes. The eyes of Peter were opened. He recognized Christ, and that's why he cried the other day, and today he's preaching with a lot of authority. Are your eyes opened? Have you recognized the risen Christ? Are you able to preach with that authority and manifest and witness the presence and the existence of the risen Lord in your life and to the life of others? Lakini katika somo la Injili, pia tunaona sehemu ya pili ya wafuasi. Ni kama kwa hicho kipindi walikaa na Yesu, hata na wao hawakumtambua ni nani. Ndio maana tunaona katika somo la Injili, wanarudi katika shughuli zao. They are going back to their previous lives. They are going back to Emmaus. They are going back fishing.
they have lost hope. The one they trusted had died, has disappeared. They have no one left. They have lost hope. They are in despair. And in the Gospel of John, up to where we have read, this is now the third time we are hearing Jesus appeared. The word appeared to his disciple the third time. How many times have we lost hope? How many times have we begun our journey to Emmaus? How many times have we gone back to fishing? How many times have we forgotten all that Christ is telling us, all that Christ is promising us, and we have forgotten everything? Let us pick two lessons from Peter. One, acceptance, that he had denied Christ. Two, confession. Three, that desire for metanoia, conversion for the good. May the Spirit of the risen Christ enlighten us, empower us, so that we may not go back to what we call spiritual fishing. Going back to our old self, going back to our old ways of life. Let us be renewed. May this Easter make us better people. May we be Easter people. May people see and recognize the risen Christ in you. And may you be able to recognize Christ. Let us always say, like Peter, it is the Lord. Receive, O Lord, this offertory. Receive, Lord, the little we offer. Pokea eweba, zawadi zetu zote. Pokea ewebaba, ingawa ni kidogo. Bread and wine we offer to you. Receive, O Lord, the little we offer. Receive this offertory. Receive, O Lord, the little we offer. Pokea zawadi zetu zote. Pokea ewe Baba, ingawa ni kidogo. Our joys we offer to you. Receive, O Lord, the little we offer. Receive, O Lord, this hour. Receive, O Lord, the little we offer. Pokea ewe Baba, zawadi zetu zote. Pokea ewe Baba, ingawa ni kidogo. Our sorrows we offer to you. Receive, O Lord, the little we offer. Receive this hour. Receive, O Lord, the little we offer. Pokea zawadi. Pokea ewe Baba, ingawa ni kidogo. Stari ni ndogo ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kukamilisha ndani yetu mabadilishano yaliyotendeka katika sadaka ya Pasaka tunayokutolea, ili tuondolewe kwenye tamaa za kidunia na kutamanisha mambo ya mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki, tendo la kupona kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, kanisa lako duniani ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Mtakatifu Francisco na Askofu wetu Philip Nyolo, wazee wake David Kamau na wakero wote, uwakumbuke watumishi wako John Kihiko, Lilian na Lilian Omba, ulioita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa batizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wa dunia kwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, na watakatifu wote waliopenda ukare shikizima milele, na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
kama tunavyosamehena sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote. Tunamtazamia tu mwenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Itazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, kwa kujali maneno moja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, si swali uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona. Hymn number 425 on page 233. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Nakupenda kwani wewe mwema, uniimarishe siku zote. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Uje kwangu Yesu na kungoja, kwani wewe urafiki mkuu. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu unipe heri. Roho yangu Yesu inakutamani, njoo kwangu Yesu
unipe heri, maumbo ya mkate na divai. Umo ndani kweli na sadiki, roho yangu Yesu inakutamani. Roho kwangu Yesu unipe heri, roho yangu Yesu inakutamani. Njoo kwangu Yesu unipe heri, na uzidi Yesu kuwa nami. Unipe uzima wa milele, roho yangu Yesu inakutamani. Njoo kwangu Yesu unipe heri. Prayer after communion. Roho ya Kristu initakase, mwili wa Kristu uniokoe, damu ya Kristu inichangamushe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. E Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Yesu aliwaambia wafuasi wake, njooni mle chakula. Kisha akautoa mkate akawapa. Haleluya. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uwalinde kwa wema wako kwa kila siku zote wale uliowaokoa, ili wote waliokombolewa kwa mateso ya mwanao wapate kufurahia ufuko wake. Anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Aleluya, aleluya. Mungu, aleluya, aleluya. Hymn number 595 on page 287. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka, piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Yesu mwana wa Mungu, kweli amefufuka, ahadi yatimia,
mzima amefufuka. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Kristo mshindi mkubwa ametupatanisha na babaye mbinguni kwa damu ye azizi. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. I would like to appreciate the Caption TV. We are very, very grateful, and we always encourage people of goodwill, our Christians, to continue supporting the Caption TV, the only Catholic TV, the only one in Kenya. Imagine, the only one. So let us support them. They cover most of our masses here at the Basilica. So as individuals, as groups, let us support Caption TV, because they continue reaching out to the people of God, wherever they are, to be more and more nourished spiritually. So, Captain TV, thank you. May God bless your ministry. Tuendele kufanya kazi. Paybill number 510678. Account name, Caps TV. Ni kwenye vitongoji duni vya kwetu ambapo pana ukombozi. Nani mkombozi? Nani anayekombolewa? Na ni ukombozi upi? Kitongoji cha kwetu ni mojawapo wa vitongoji vya Mombasa. Kitovu chake ni Padre Michael, Padre Mkatoliki ambaye amejizatiti na kung'oa nanga safari mahususi ya kukabiliana na dawa za kulevya, uhalifu na uozo wa tabia kwenye jamii yake. Siwezi kuendelea hivyo. Nimechoka na maisha tunayoishi na nahitaji kujitoa. Siwezi endelea kufanya hivyo. Hauwezi tu kujitoa. Kumbuka tuliapa. Maisha haya ndio tunayo. Kwenye parokia yake mpya ya kwetu. Mimi ndio patalgeni hapa. Father Michael. Padre Michael anania kuu ya kuinua vijana wanaohangaika na kuwapa tumaini kwenye maisha yao. Tuko na kazi kubwa usiku wa leo. Ushindi mkubwa humo ndani. Kwenye kukabiliana na changamoto chungu nzima za vitongojini, Padre Michael anakutana ana kwa ana na vijana wengi ambao wamenaswa na mtego wa utumiaji wa dawa za kulevya na uhalifu. Vijana hao ambao hapo mbeleni walikuwa vielelezo na haswa kanisani, kwa sasa wamejipata kwenye dimbwi la ukiwa na mahangaiko na kukata tamaa. Hivi lakini wewe unahusika na nini? Nisikie kwa makini Sara. Sina wakati wa kuhusishwa na madai yasiyokuwa ya msingi. Kwenye simulizi la ukombozi, tunangamua wazi mahangaiko na simulizi ya vijana hawa. Kuanzia kwa Sara, mwana harakati ambaye amejitolea kuwasaidia wanarika wenzake, hadi kwa Kelvin, mhalifu aliyebadilisha mwendo na anayetafuta ukombozi. Simulizi hii inapigia mbizi hisia za safari ndefu ya mabadiliko na kufanywa upya. Hata kukiwa na pingamizi ndani na nje ya vitongoji hivi, Padre Michael
anaendelea na nia yake isiyotingika, ikipigwa jeki pakubwa na kanisa na wanaojitolea. Kwa pamoja, wanasimama kama mwanga wa tumaini, wakiwa na nia kupanda mbegu ya mabadiliko na ukombozi. Baba Michael, tuna matumaini makuu ya kukuza jamii iliyo njema. Lakini pamoja na hayo, hatuwezi kusahau changamoto tunazopitia kama kanisa. Safari kamwe sio rahisi rafiki yangu. Tutang'ang'ana hivyo. Hapa katikati ya mapambano ndipo ninapoanza. Ungana nasi hapa Capuchin TV kila Jumamosi saa 1 jioni na Jumapili saa 9:30. Ukombozi. Trust Omini Insurance Brokers to plan and bless your insurance needs. We are a project of the Kenya Conference of Catholic Bishops, established in 1997 to offer insurance brokerage, risk management and financial services to the Catholic Church and the general public. Omini Insurance Brokers, they have been working with us almost 10 years, over 10 years now, and they have been helping us. We have with them health insurance for our conference, all the priests and brothers in our congregation, province to Kenya, Tanzania. And also we have a partnership with them, insuring our vehicles every year. We have 25 years of proven trustworthy, reliability, professionalism, accountability and commitment to our clients' needs. I invest through Omini Insurance Brokers. I invest in money market products which offer competitive interest rates. As a young business person, it is always good to invest your money so as to grow your business. Our services include negotiating for the best comprehensive insurance covers and the most competitive prices on behalf of our clients, assisting in claims follow-up and documentation, and arranging for premium financing. All our solutions are personalized and tailored to suit the different needs of our customers. For the last 10 years, we have been insuring through Omini Insurance Brokers. We have had a very nice business relationship with them. Whenever we lodge a claim, it's normally paid on time. They are very prompt in terms of that. Some of our products include motor vehicle insurance, individual, family and group medical solutions, home insurance cover, group welfare and jumuiya funeral expense cover, travel insurance, business insurance covers, school combined cover, and church insurance cover. Having had more experience with the Omini Insurance Brokers, I will recommend you to get in touch with them and learn more on the excellent products they offer. Grab a free quote at 0722200403 or send an email to admin@waumini.co.ke or visit us on the fourth floor of New Waumini House, West Wing in Westlands, Nairobi. Waumini Insurance Brokers, with you always. Hallelujah, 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 hallelujah. Kaburini ametoka vile alivyoagua, haleluya. Kweli Bwana Yesu kafufuka, tumuimbie kwa furaha, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. The Lord led his people in hope while the sea engulfed their foes. Alleluia. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, the Lord be with you.
This month we pray for Eric Odima and family for Thanksgiving. Peace Danu for a special intention. Dominic praying for God's blessings for a successful canonization of Sister Anna Adi. We also pray for John Kiheko Kangede to rest in peace. Talk about the sacrifice, let us call to mind our sins. You are sent to heal the contrite of hearts, Lord, have mercy. You came to call sinners, Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us, Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and lead us to everlasting life. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your great glory. Lord God, Heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father, have mercy on us. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Let us pray. Almighty ever-living God, who gave us the Paschal mystery in the covenant you established for reconciling the human race, so dispose our minds, we pray, that what we celebrate by professing the faith, we may express in deeds, through Christ our Lord. A reading from the Acts of the Apostles. In those days, as Peter and John were speaking to the people, after the lame man was healed, the priests and the captain of the temple and the Sadducees came upon them, annoyed because they were teaching the people and proclaiming in Jesus the resurrection from the dead. And they arrested them and put them in custody until the next day, for it was already evening. But many of those who heard the word believed, and the number of the men came to about 5,000. On the next day, their rulers and elders and scribes were gathered together in Jerusalem with Annas the high priest and Caiaphas and John and Alexander and all who were of high priestly family. And when they had set them in their midst, they inquired, "By what power or by what name did you do this?" Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, "Rulers of the people and elders, if we are being examined today concerning a good deed done to a cripple, by what means this man has been healed, be it known to you all, and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man is standing before you well. This is the stone which was rejected by you builders,
but which has become the cornerstone. And there is salvation in no one else. For there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. The word of the Lord. Responsorial Psalm. Response. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. Give praise to the Lord, for he is good. His mercy endures forever. Let the house of Israel say, his mercy endures forever. Let those who fear the Lord say, his mercy endures forever. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone that the builders rejected has become the cornerstone. By the Lord has this been done, a marvel in our eyes. This is the day the Lord has made. Let us rejoice in it and be glad. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. O Lord, grant us salvation. O Lord, grant us success. Blessed is he who comes in the name of the Lord. We bless you from the house of the Lord. The Lord is God and has given us light. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. The stone which the builders rejected has become the cornerstone. Gospel acclamation. Alleluia, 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 alleluia. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Alleluia. From the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus revealed himself again to the disciples by the Sea of Tiberias, and he revealed himself in this way. Simon Peter, Thomas called the twin, Nathanael of Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other of his disciples were together. Simon Peter said to them, I am going fishing. They said to him, we will go with you. They went out and got into a boat, but that night they caught nothing. Just as the day was breaking, Jesus stood on the beach. Yet the disciples did not know that it was Jesus. Jesus said to them, children, have you any fish? They answered him, no. He said to them, cast the net on the right side of the boat, and you will find some.
so they cast it, and now they were not able to haul it in for the quantity of fish. That disciples whom Jesus loved said to Peter, "It is the Lord." When Simon Peter heard that it was the Lord, he put on his clothes, for he was stripped for work, and sprang into the sea. But the disciples came in the boat, dragging the net full of fish, for they were not far from the land, but about 100 yards off. They got out on land and saw charcoal fire there, with fish lying on it, and bread. Jesus said to them, "Bring some of the fish that you have just caught." So Simon went abroad and hauled the net ashore, full of large fish, 153 of them. And though they were so many, the net was not torn. Jesus said to them, "Come and have breakfast." Now, none of the disciples dared to ask him, "Who are you?" For they knew it was the Lord. Jesus came and took bread and gave it to them, and so with the fish. This was now the third time that Jesus was revealed to the disciples after he was raised from the dead. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Now, none of the disciples dared to ask him, "Who are you?" For they knew it was the Lord. God is good. And all the time, the appearances of Jesus after his resurrection are clothed in a mystery. It is not a mystery of confusion, but of profound faith and awe. We have heard from the Gospel of John about the third appearance of Jesus, when the disciples have toiled the whole night, fishing but without getting any catch. And he tells them to try again by throwing the net on the right side of the boat. They obeyed Jesus, even without realizing that it was Jesus who was speaking to them. But it was upon the mysterious catch they come to realize that it is the Lord, and we have heard John telling Peter, "It is the Lord," and Peter going to hail him, going towards him. We can ask ourselves about some aspects of this gospel that makes the resurrection be a profound mystery, that we are calling it, that to reflect upon it with profound depth and awe. Why did the disciples not recognize Jesus at first when he was at the beach talking to them? Why did he instruct them to throw the nets on the right side of the boat? Why was Jesus known through the mighty catch of 153 large fish? Why was Jesus cooking the breakfast for his disciples at the seashore? And the representation of charcoal. Then why did John record that none of the disciples dared to ask him, "Who are you?" Some of the saints and scripture scholars try to give answers to these mysterious questions about the appearance of Jesus. At least for the first one, Jesus appearing to them at the seashore. This is where Jesus called them from. They were fishers of men, and that's why they are going back fishing. They were fishermen. And that's why they went back fishing. And this is where they had their first call. About Jesus telling them to try again, we remember that the whole night that Peter toiled,
without catching any fish. So it was like bringing them back to the crossroad. Then the representation of the symbolic significance of 153 large fish. It was believed that the number of Gentile nations were about 153. So it was about Christianity of inclusion. Then why was Jesus making a breakfast for them? And the representation or the symbolic meaning of a charcoal fire. Remember the night during which Jesus was being condemned, during Jesus before the Sanhedrin, at the chief priest's house, we had a fire being lit there. It is in the presence of this fire that Peter denied Christ three times. So its symbolic meaning, it's pain, the pain that Peter underwent, the memory of his denial, and also restoration. And it was not only Peter, because others left Jesus. Then we ask ourselves, why that none of the apostles dared to ask Jesus, "Who are you?" Because we have the experience of the silent awe of the apostles in his appearance reveals that words are not sufficient. Normally, when we meet some people who we are happy to see, we greet them and start talking. How have you been? What is the experience of resurrection? Now, what is the promise of restoration of the kingdom of Israel? But none of the apostles dared to ask him any question. Here, the disciples were in holy awe. They were listening to Christ, receiving the meal from him and pondering his resurrected presence. Is not that what we do when we come for Mass? And that's why in Mass we have periods of sacred silence. That's why in Mass you don't talk unless it is necessary. And that's why in Mass we listen to Jesus through the Word. We receive his meal through the Eucharist. We reflect about his resurrected presence, because the Mass is the commemoration of the Paschal mysteries. This is what we should ponder during this season of Easter, pondering the mystery of the resurrected Christ in holy awe, in silence, in meditation, in reflecting about him feeding us with his word and with the Eucharist. May every Mass that we celebrate have an impact in our lives, so that we may resurrect with Christ in aspects of life where we view or we see darkness. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana pokea sadaka tunayo kutolea leo. Bwana pokea sadaka tunayo kutolea leo. Mkate na divai Baba upokee. Zao yetu Baba upokee. Bwana pokea sadaka tunayo kutolea leo. Bwana pokea sadaka tunayo kutolea leo. Zigeuze mwili Baba upokee, na damu ya Yesu Baba upokee. Bwana pokea sadaka
tunayo kutole ya leo. E Bwana pokea sadaka, tunayo kutole ya leo. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. Perfect within us, O Lord, we pray the solemn exchange brought about by these Paschal offerings, that we may be drawn from earthly desires to a longing for the things of heaven. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with us. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just, our duty and our salvation, at all times to acclaim you, Lord, but above all to lord you yet more gloriously, when Christ our Passover has been sacrificed. For he is the true love who has taken away the sins of the world. By dying he has destroyed our death, and by rising restored our life. And so overcome with Paschal joy, every land, every people, exalting your praises, and even the heavenly powers, with the angelic hosts sing together the unending hymn of your glory, as they acclaim. Holy, holy, holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed truly, Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by setting down your Spirit upon them, like the dew falls, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith: when we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memory of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have made us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, our Archbishop Philip, Auxiliary Bishop David, and all the clergy. Remember your servant, John Kiheko, whom you have called from this world to yourself. Grant that he who was united with your son in a death like his may also be with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, our spouse Saint Joseph, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, "Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Lead us not to temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, may be always free from sin and safe from all distress, as you are with the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Amani. Amani. Love of God. Behold the Lamb of God, behold he who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Jesus, my Lord, my God, my all, how can I love thee as I ought, and how revere this wondrous gift, so far surpassing hope.
Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wounds, hide me. Permit me not to be separated from thee. From the wicked foe, defend me. At the hour of my death, call me, and bid me to come unto thee, that with thy angels and saints I may praise thee forever and ever. Amen. Jesus said to his disciples, come and eat. And he took bread and gave it to them. Hallelujah. Let us pray. Keep safe, O Lord, we pray, those whom you have saved by your kindness, that redeemed by the passion of your Son, they may rejoice in his resurrection. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. May Almighty God bless you, Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace. Alleluia. Alleluia. Hymn number 32 on page 103. Alleluia. Go in peace. Alleluia. Alleluia. Give thanks to the risen Lord. Alleluia, alleluia. Give praise to his name. Jesus is Lord of all the earth. He is the King of creation. Alleluia. The caption actually is contributing so effectively to the evangelization in the Kenyan church. Remember, on Good Friday we were together the whole journey. Remember, the whole journey of the way of the cross, they were together, they were covering, and even on Holy Thursday they were still with us. Let us support it because we need it. The media people, other media people, are so secular. They cover mostly the secular informations. But the Caption TV will cover the religious, you know, messages, the gospel, the teachings of the church. So for me, I would encourage each one of you, let us give them moral support, material support, and encouragement, so that they will continue to contribute
in the evangelization, in the church, in the Kenyan church, not even the Kenyan church. Many people who are outside the country, even in America and Europe, they watch Captain TV. Even through the YouTube and Facebook, they watch. And so they are doing a wonderful job. Captain TV, hongera sana. Tumetoka mbali, bado tuko mbali, na tunaenda wapi? Mbali. Endelea kutazama Capuchin TV, huduma Katoliki ya uinjilishaji. Ni kwenye vitongoji duni vya kwetu ambapo pana ukombozi. Nani mkombozi? Nani anayekombolewa? Na ni ukombozi upi? Kitongoji cha kwetu ni mojawapo wa vitongoji vya Mombasa. Kitovu chake ni Padre Michael. Padre Mkatoliki ambaye amejizatiti na kung'oa nanga safari mahususi ya kukabiliana na dawa za kulevya, uhalifu na uozo wa tabia kwenye jamii yake. Siwezi kuendelea hivyo. Nimechoka na maisha tunayoishi na nahitaji kujitoa. Siwezi endelea kufanya hivyo. Hauwezi tu kujitoa. Kumbuka tuliapa. Maisha haya ndio tunayo. Kwenye parokia yake mpya ya kwetu. Mimi ndio Padre mgeni hapa. Padre Michael. Padre mgeni. Padre Michael ana nia kuu ya kuinua vijana wanaohangaika na kuwapa tumaini kwenye maisha yao. Tuko na kazi kubwa usiku wa leo. Ushindi mkubwa humo ndani. Kwenye kukabiliana na changamoto chungu nzima za vitongojini, Padre Michael anakutana ana kwa ana na vijana wengi ambao wamenaswa na mtego wa utumiaji wa dawa za kulevya na uhalifu. Vijana hao ambao hapo mbeleni walikuwa vielelezo na haswa kanisani, kwa sasa wamejipata kwenye dimbwi la ukiwa na mahangaiko na kukata tamaa. Hivi lakini wewe unahusika na nini? Nisikie kwa makini Sara. Sina wakati wa kuhusishwa na madai yasiyokuwa ya msingi. Kwenye simulizi la ukombozi, tunangamua wazi mahangaiko na simulizi ya vijana hawa. Kuanzia kwa Sara, mwana harakati ambaye amejitolea kuwasaidia wanarika wenzake, hadi kwa Kelvin, mhalifu aliyebadilisha mwendo na anayetafuta ukombozi. Simulizi hii inapigia mbizi hisia za safari ndefu ya mabadiliko na kufanywa upya. Hata kukiwa na pingamizi ndani na nje ya vitongoji hivi, Padre Michael anaendelea na nia yake isiyotingika, ikipigwa jeki pakubwa na kanisa na wanaojitolea. Kwa pamoja, wanasimama kama mwanga wa tumaini, wakiwa na nia kupanda mbegu ya mabadiliko na ukombozi. Padre Michael, tuna matumaini makuu ya kukuza jamii iliyo njema. Lakini pamoja na hayo, hatuwezi kusahau changamoto tunazopitia kama kanisa. Safari kamwe sio rahisi rafiki yangu. Tutang'ang'ana hivyo. Hapa katikati ya mapambano ndipo ninapoanza. Ungana nasi hapa Capuchin TV kila Jumamosi saa 1 jioni na Jumapili saa 9:30. Ukombozi.
you tired of dead-end jobs? Feeling stuck without a career path? It is time to take control of your future. St. Kizito Vocational Training Institute, your one-stop destination for technical courses since 1994, has got a solution for you. And the aim of the school was to take care of the young people from the marginalized areas of Nairobi who had finished school or they had dropped out of school and they did not have their parents didn't have maybe money to take them to university and other colleges. A number of them also were out of school, drop of school because of effects of drugs. So to help them not to engage in other form of things that are not useful to their life, like maybe criminality and all these things. Owned by the Catholic Archdiocese of Nairobi, we have bagged 30 years of empowering unemployed youth from marginalized communities, churning out thousands job creators to the market. We have a number of courses: electrical, electronics, motor vehicle mechanics, plumbing and metalwork, carpentry and cabinet making, catering, hair and beauty, and computer. We also offer short courses, defensive driving, programming logical controls, that is automations, and solar. Reap maximum benefits from our spacious departments, fully fledged with state-of-the-art tools for practical learning. Our school has been involved mostly in what we call the dual training. Dual training is what people are calling the cabinet-based education. We started this way back in 1994. So we have been following this model of dual training, where students study in school and they go to the industry. So it's like they alternate industry and school. So this is what has made our school to excel, because most of the students who have followed this model, especially the ladies, they have really succeeded very well. Maybe within 6 months, someone is able to finish the course and start working. So we are encouraging more young people to join our courses. Whether you dropped out of school at any level or looking to upgrade your skills, St. Kizito Vocational Training Institute has got a course for you. Our requirements, we accept students from all levels of education. Those who have finished class 8, they have a place in our school. Those who have dropped high school, they have a place in our school. And those who have finished high school and they want to pursue their careers in technical courses, we have a place for them. You know, he's from Sudan, mm-hmm. and from Southern Sudan. And I think he has not reached the level of the Kenya education, but he's here studying, you know. And that's what we were saying. We have also this program, the dual training, where students study in school and they go to the industry. So when you go to the industry, you are more exposed and you discover your potential. So the school is very open. It's very open for anybody who wants to study. We accommodate them. From automotive engineering to culinary arts and other technical courses, there is something for everyone at St. Kizito VTI. The reason why I chose carpentry is because there's not a lot of people who do carpentry, especially for the guys. Mm-hmm. And it actually has a huge market. Yes, because first I was inspired to carpentry through interior design. Italian design, the company. Interior design. It is also related to carpentry. It's almost the same field. So I decided to just do it wholly, mm-hmm. because that is also a ground. Okay. And the best part, low fees for quality training. It is never too late to pursue your dreams. Since you want to demonstrate on Asia. We
do exams, NITA exams, and as you know, NITA, anybody can book exams and do the NITA exams. And also we have the NEC, Kenya National Examination Council exams. So those who have finished high school and maybe they want to start a journey in technical education, they have a place in our school. Give yourself the chance to rebuild your career path with ease. Enroll in a course of your choice today. Visit our headquarters nestled along Mihoko Road in Githurai, Kimbo, Nairobi County. So we have two branches. The main branch is here in Githurai, Kimbo. And we have a branch in Roysambu, TRM Drive, behind the Jewel Complex. For inquiries, call our main campus on 0724-238-716 or our Roysambu branch on 0724-253-547 or email info@stkizito.ac.ke. You can also visit our website at www.stkizito.com. So we welcome all of you to St. Kizito. I promise you that many have passed through this education and they are working, they are enjoying, and they don't regret. St. Kizito Vocational Training Institute, where you discover how to love work. Our Lord Jesus Christ became one of us to save us and to show us how to live as God's children. He called and sent out disciples to evangelize everyone, everywhere in the world. Mark chapter 16, verse 15. In a world hungering for basic needs, hope, justice, and peace, with some celebrating Mass under trees, there exists a beam of light. St. Patrick's Missionary Society. As baptized Christians, we are all stakeholders in this divine mission. Today, we extend a kind invitation to all Christians to wake up to the missionary mandate and collaborate with us to promote the mission of Christ through the Church. At the forefront of this noble cause are the St. Patrick's Missionary Priests, commonly known as Kiltigan Fathers. They are tirelessly championing the missionary mandate in the neediest of places where the Catholic faith is weak or yet to be ingeminated, serving in parts of Mombasa, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kitale, Turkana, and some parts of South Sudan. St. Patrick's missionaries have been transforming lives since 1950. From feeding the hungry to sponsoring education, drilling boreholes for clean water to building churches, nurturing both spiritual and humanitarian needs. We offer masses daily for the intentions of our benefactors. Together with your support, we evangelize the world. Christ's love compels us, and with your help, we can spread that love to the farthest boundaries. To continue this sacred work, we need your support. We are reaching out to you, our brothers and sisters in faith, for your financial and spiritual assistance. May God bless you abundantly for your support and partnership. Thank you for joining us in this transformative journey. Watching Capuchin TV, your Catholic broadcasting ministry.
Yo, what's up my guys? Nyajeni wase, the wait is finally over. Yay, and Kapuchin TV brings you exciting news for the youth this year 2024 with a youth program called Form Ni Faith. In this particular program, we will be bringing you Bible trivias. We have discussions. We have talent show for those ones who love to showcase their talents, like singing. I do what I care, what I care for my people. Modeling, oral narratives, spoken words. Hey, stop talking while I'm talking. Nataka kuji express, at least me to express. Even if I can smile, it's only for a while. Yesu anakudai, that's why he accepted to die on the cross, to remove your dilemma and to give you a new direction. Catches on every Wednesday from 2 to 3 p.m. only at Kapuchin TV. You can also get the repeat shows every Wednesday from 7 p.m. again only on Kapuchin TV. And remember, if you would love us to come and cover your event, you can contact us on 0717-424-866. From New Faith, with your favorite host, Maureen Kimani. And I, Maggie Maina. Come all to ginger in Christ. The missionary Benedictine Sisters of Tutzing Sacred Heart Priory, Nairobi, Kenya, extend a warm and heartfelt invitation to you to the final profession of their sisters. Sister Gertrude from St. Joseph Makaveti Parish, Catholic Diocese of Machakos. Sister Jacqueline from St. Stephen Sironet Parish, Catholic Diocese of Kericho. Sister Hilda from St. Boniface Chebukaka Parish, Catholic Diocese of Bungoma, and Sister Anorite from Our Lady of Assumption Mundika Parish, Catholic Diocese of Bungoma. This momentous occasion will be held at the Sacred Heart Priory House, Karen, Nairobi, on the 6th of April this year. The Holy Mass will be presided over by Right Reverend Abbot Jonah Baptist Oese Imai of the Prince of Peace Benedictine Abbey Tigoni, starting from 10 a.m. This event will be brought to you live on Kapuchin TV and across its various social media platforms. Congratulations to you, dear sisters from Kapuchin TV, for this great achievement. May your lives continue to be filled with God's grace, love, and abundant blessings. Keep watching Kapuchin TV, your Catholic identity channel. Basilica, Parochial School,
growth. A great future belongs to the creative learners. Unlock a boundless future for your child with the Catholic Parochial School. We are an institution that offers holistic education to the learners to ensure that they are fully formed to fit in the society. And our vision is to be a model school that cultivates love for lifelong learning, spiritual growth, and exemplary moral values. This school was started with the intention of offering holistic education and the formation of the young one. And I am happy that over the years, the school has been able to achieve that. Our institution blends academic rigor with enriching co-curricular activities, empowering learners to realize their aspirations and emerge as exemplary members of society. We also offer co-curricular activities that in CBC are very much encouraged to participate. We offer taekwondo, we offer chess, we have the school band, we offer swimming lessons, we offer table tennis, and we also participate in music and drama. All these have excelled to the national levels, and we are proud of the learners and the teachers, and also the parents for encouraging their learners to participate in these activities. We are rooted in spiritual, intellectual, and character development. Our holistic approach fosters moral values, integrity, and respect, nurturing students to not only excel academically, but also thrive in their future endeavors. Tumepata zawadi nyingi hapa nchini katika kaunti ya Nairobi kwa sababu ya nidhamu yetu. Watoto wetu ni watoto ambao wamefunzwa. Kwa sababu tunaelewa kwamba nidhamu ni kitu muhimu maishani mwa kila mtu. Ukiwa na nidhamu unaweza kutangamana na mtu yeyote pale nchini pia duniani kote. As a church and as a parish, we are so much involved in the formation of these children. We offer spiritual nourishment, which include catechism, masses every week, and even chanting with them, counseling and confession as part of the catechism. In the school, we have a qualified team for counseling and guidance, and we come in to support them where we are needed as the clergy, not only just for spiritual matters. Being a church institution, we also offer help where need be. We have the association that gives help to the poor children who are the orphans and the needy in the society. Our dedicated team of skilled and passionate educators create a nurturing environment where children surpass their own expectations, guaranteeing a joyous journey of learning and growth. We have employed a qualified and a competent team of the staff, especially the teachers, who journey with our young children. And this is in line with the CBC requirement and also the Ministry of Education. We begin with a step to convince, then 1,000 miles are complete, and all the steps are made for all the journey to make. Katika mitihani tofauti tofauti ambayo tumekuwa tukiifanya, ile ya KCP pia KIPSEA, wanafunzi wetu wamekuwa wakiitwa shule nzuri kabisa. KCP wanafunzi wetu wameenda katika shule za kitaifa tajika kama Mangu, wengine wameenda Alliance, wengine wameenda Kenya High na shule nyingine nzuri zaidi, na wale wengine wameenda shule zote nzuri. Last year our best learner went to Alliance Girls, and then two followed went to Kenya High School. So we are the best school in Nairobi. Hawa ni wanafunzi ambao wamepitia mikono ya walimu waliojaa tajriba, vile vile wazazi ambao wanawatunza na kuwafunza nidhamu, ndipo watoto wetu waweze kuwa watu wazuri zaidi. Enroll your child with us today and pave the way for a flourishing future. Give us your child and you will not regret having brought your child to Holy Family Basilica. We have a conducive environment, a secure one. Being the CBD of this town, we have adequate security
and we are able to take care of your child. Reach out to us at 0786-242-868 or send an email to catholicparochial@gmail.com. I encourage parents, especially those who are working around the town, it's so central. You can drop your child in the morning, even as you attend the morning masses here or go to the place of work, and then in the evening you can be able to pick the child. The doors to the administration office remain open every working day within working hours. Visit us at the Holy Family Basilica in Nairobi capital. I'm grateful even for those who started, and above all our Archbishop, who is the per se the father in charge of this parish. We thank even the sisters who are running this school, the Little Sisters of St. Francis, for their dedication to this mission. Vipaji tu vikuzeni, Mola katutunukia. Mama amepika, lishe bora. Kristu, parokia ya Kiungwani iliyoanzishwa na wamishonari wa Komboni ipo katika jimbo mpya Katoliki la Wote. Parokia hii ya Kiungwani ilianzishwa mnamo mwaka 1990 na padri aliyeitwa Adriano Bonifanti, ambaye ni mpadri wa Komboni. Kufikia sasa parokia yetu ina miaka 34, na ni katika huu mwaka wana Komboni, tukifuata nyayo za padri Adriano Bonifanti, ambaye alipanda mbegu ya imani katika hii parokia yetu. Familia wa Kristu na baba paroko wa Kiungwani Padri Boniface Kioko kutoka jimbo la Wote wanayo furaha si haba kuwaalikeni wote kwenye sherehe za upadirisho wa ndugu zao. Shemasi Joshua Musioki Mutinda nae Shemasi Jacob Nzomo Muya. Shemasi Joshua Musioki anatoka Mavoloni na Shemasi Jacob Muia anatoka Kiungwani Parish. Sherehe hizo zitakuwa sawia na kusherehekea miaka 50 ya uinjilishaji wa wana Komboni, ambao ndio waanzilishi wa parokia ya Kiungwani. Kwa kumpata mmoja wa vijana wa Kiungwani akipadrishwa ni ishara kamili ya imani iliyopandwa na wana Komboni wakiwakilishwa na Padri Adriano Bonifati. Shemasi Jacob Nzomo Muia wa Komboni, tunaweza jivunia kama mbegu ambayo ilipandwa na ni matunda ambayo tunayaona kwa huo padrisho wa Shemasi Jacob. Sherehe zitafanyika katika parokia ya Kiungwani siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Ibada ya misa itaanza saa 4 kamili. Kiongozi wa ibada ni Mhasham Askofu Paul Kariuki Njiru wa Jimbo Katoliki la Wote. Inyo ndemu ya doche, chadhi ni choo kunu kwa dhembi, kilake keedhe wa Kiungwani matukue 13 mwezi wa kana mwaka huu,
na chathi kiki ketha gitongwe we ni askabu wa wote Paulo Kariuki Njiru inyonde mwathoche na ngaina mwathime. Runinga uipendayo ya Captain itapeperusha hewani sherehe hizo kutoka uwanja wa Kiungani Parish na pia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitume mimi, nitume Bwana, badala yako nikakuhubiri. Nitume mimi, nitume Bwana, badala yako nikakuhubiri. Endelea kutazama Captain TV, kitambulisho Katoliki.